So I see her first one. Methali, mlango wa kwanza, mstari wa kwanza. Neno kuu ni tenda ama fuata mema. Tenda mema ama fuata mema. Kama tumesaliwa upya, tumepata uhuru, tumesaliwa upya, tumefanyika wema, tufuate mema na tutende mema. Nataka tusome hiyo Methali chapter 1 verse 1. Tutaendelea. Kwa lugha ya Kiswahili nasema Methali za Suleiman mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Kujua hekima ni adabu, kutambua maneno ya ufahamu. Kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu ni adili. Kuwapa wachinga welevu na kijana maarifa na hadhari. Mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia. Kufahamu midhali na vitandawili ni maneno ya wenye hekima na mafumbo yao. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikie mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kiremba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, mwenye dhambi akikusawisi wewe usikubali. Bwana asifiwe. Tumesoma kuanzia verse 1 to verse 10. Umetupatia mambo ya hekima sana. Hii ilikuwa Methali ya Suleiman mwana wa Daudi aliyekuwa mfalme wa Israeli. Tuombe. Papa katika jina Yesu Kristo. Asante Penesa. Asante Mtakatifu. Asante kwa ajili ya Isa Bwana Majesi, tumekutana kama watoto wako Bwana. Tuomba Bwana siku ya leo utupatishe tuko wapya. Ili tujue jinsi ya kuishi katika ulimwengu, tende mema na tufuate mema. Asante Mtakatifu kwa ajili ya neno ambalo tumesoma. Tufunulie tujue yaliyo mapenzi yako. Tufanye kulingana mapenzi yako. Mtakatifu wa watakatifu, nasi tufanye watakatifu. Siku ya leo tusitoke hapa tukiwa wachafu, pale toka hapa tukiwa tumetakaswa na damu yako iliyomwagika msalabani. Asante Bwana kwa ajili ya mwanzo mpya. Pokea sifa, pokea utukufu. Katika jina safi la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. So Methali, Methali unacho naambiwa, unaambiwa kitu unaachiwa umalizie. Suleiman alikuwa na hekima, aliomba Mungu akampatia hekima. Aliambia Mungu, nataka kitu kimoja tu. Unipee hekima yako. Unipee hekima yako. Hekima ni wisdom. So Mungu alimpatia hekima. Suleiman alikuwa na tawala wana wa Israeli, alikuwa mfalme. Alikuwa na anatawala watoto wa Israeli, hawa ni wana wa Israeli wote, akitumia hekima ya Mungu ambayo alitoa kwa Mungu. So Suleiman alisema kujua hekima ni adabu. Kujua hekima ni adabu, inakufanya unakuwa mtu mwenye heshima. Adabu ni heshima. Ukiwa na hekima utakuwa na heshima. Ukiwa na hekima unajua kufanya mambo yenye yako na heshima. Hautafanya mambo ambayo yanakuletea aibu. Kwa hivyo ukiwa na hekima, adabu utakuwa nayo. Kutambua maneno ya ufahamu. Kutambua maneno ya ufahamu. Kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili. So tukiwa na hekima, hata tutakuwa na ufahamu. Tutakuwa na ufahamu. Tutafundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu
tutajua ni nini tutafanya, tutahukumu kwa haki. Tutahukumu kwa haki. Kwa hivyo tutakuwa tunatenda mambo mazuri. Ndio maana topic imesema kutenda mema au kufuata mema. Tukisoma fasi 8 imesema ya kwa mwanangu yasikie mafundisho ya baba yako wala usiache sheria ya mama yako. Imetuambia tusikie mafundisho ya papa. Papa yako, kila mtu ako na papa mwenye amemzaa. Sikia mafundisho ya papa yako anakuambia. Papa yako alikwambia fanya hili ambalo ni chema, fanya. Na usiache sheria ya mama yako, na mama yako naye muheshimu. Fuata sheria zake. Lakini hapo chini tukiendelea imetuonya tena. Mwanangu, wenye dhambi wasikusawishi. Wenye dhambi wasikusawishi, usikubali. So kama tuseme baba yako anakuambia muende kuiba, muende kuroga, hiyo ni hiyo sasa ni mambo ya mwenye dhambi. Hiyo usikubali. Lakini uyasikie mafundisho ya baba yako. Na usiache sheria ya mama yako. Mama yako alipokuzaa alikujua. Anakujua vile amekulea. Fuata sheria zake. Aiukataza hii mambo unafanya ni mbaya, ni mabaya. Sikia, hata kama unasema yoye ni .com yeye ame wakati wake umeisha. Hakuna mambo ya wakati umeisha. Fuata sheria ya mama yako na fuata mafundisho ya papa yako. Hayo yatakuwa kama kiremba. Na kiremba kinakuanga kinafaliwa juu ya kichwa. So ikiwa kiremba juu ya kichwa inamaanisha itakuwa mafundisho mazuri yatakuwa yanakufunika. Hautakuwa na aibu. Na itakuwa kama mikufu singoni mwako. So chochote unaweka kwa singo yako unaweka ili usikie joto, usikie baridi, usisikwe na homa ama pneumonia. Kwa hivyo tukisikiza sheria za mama zetu na tusikize mafundisho ya baba zetu, hekima ya Mungu itakuwa nasi na tutafanya mazuri ama mema. So nataka tuseme kitabu kingine kwa Efeso 2. Nataka umwache wewe masome. Ephesians chapter 2, verse 1. Naweza soma mpaka 10. Then tutaona kile kitaendelea. Efeso chapter 2, verse 1 to 10. Inasema, in the past you were spiritually dead because of your disobedience and sins. At that time you followed the world's evil's way. You obeyed the ruler of the spiritual powers in space, the spirit who now controls the people who disobey God. Actually, all of us were like them and lived according to our natural desires, doing whatever suited the wishes of our own bodies and minds. In our own natural condition, we, like everyone else, were destined to suffer God's anger. But God's mercy is so abundant, and His love for us is so great. That's why we were spiritually dead in our disobedience, He brought us to life with Christ. It is by God's grace that you have been saved. In our own union with Christ Jesus, He raised us with His own rule with Him in the heavenly world. He did this to demonstrate for all the time coming to come the extraordinary greatness of His grace in love He showered us in Jesus Christ. For it is by God's grace that you have been saved through faith. It is not the result of your own efforts, but God's gifts, so that no one can boast about it. God has made us what we are, and in our own union with Jesus, with Christ Jesus, He has created us for a life of good deeds, which He has already prepared for us to do. Amen. Kwa lugha ya Kiswahili nasema, nani mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu, ambazo mlisiendea samani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuhazi.
ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu tulipoyatimisha mapenzi ya mwili na ya nia tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu alituinisha pamoja na Kristo yani umeokolewa kwa neema akatutafuta pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu ili katika zamani zinazokuja haudirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu kwa maana mmekombolewa kwa neema na kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu ni kipawa cha Mungu wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo Bwana asifiwe. Hiyo Kiswahili imeweka vizuri sana. Sisi tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa ya dhambi zetu. Tulikuwa tumekufa. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Tulikuwa tumetenda dhambi kutoka mwanzo. Kutoka tulipozaliwa tulitenda dhambi. Hata kutoka mama zetu tuwe tumboni mwa mama zetu tulikuwa tumetenda dhambi. Lakini kwa neema ya Mungu, ametuokoa. Ametuondolea makosa. Ndio maana ametuambia tumekombolewa kwa neema. Tumekombolewa kwa neema, sio kwa njia ya imani. Ni kwa njia ya neema. Ni Mungu ametukomboa ni kwa neema. Sisi ni wenye dhambi wa ajabu. Sisi ni wenye dhambi, tumeumbwa kwa dhambi. Lakini Yesu kwa neema akakuja akatufia msalabani akatukomboa. Ni vile sasa siku ya leo watu wanasherehekea siku ya Jamhuri. Wanasherehekea kukombolewa kutoka kwa mabeberu. Kukombolewa kutoka kwa wenye walikuwa wanatutesa sisi kama wa Kenya. So tunasherehekea hiyo. Na sisi tunasherehekea kukombolewa kwetu kutoka kwa dhambi kupitia kwa Yesu. Kwa Yesu Kristo, kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo, alitukomboa. Alitufia msalabani, damu yake ikatiririka msalabani. Alitungwa mikuki, alichekelewa, akatemewa mate kwa ajili ya kutukomboa sisi. Alitukomboa. Kwa hivyo sisi tumekuja ikaruni mwake kusherekea ukombozi wetu. Yesu alitukomboa. Sisi sasa hatujakufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alitufia kwa ajili ya hizo dhambi zetu. Akatukomboa kwa neema yake. Kwa hivyo ametuambia si ile matendo tunatenda mazuri ndio tumfurahishe. Amesema tufuate sheria zake ili tutende matendo ambayo ni mema ambayo alikuja akakufa ili atutoe kwa matendo mabaya atulete kwa matendo mazuri. Tutende mema na tufuate mema. Bwana asifiwe. Tusilale. Bwana asifiwe. Ambia Mungu nimekuja kukushukuru kwa sababu wewe ulinifia. Ulituma Yesu Kristo akakuja kunifia msalabani, akaniokoa. Ningekuwa nimekufa kwa dhambi, lakini kwa neema yako ukatuma Yesu Kristo akakuja akakufa msalabani, akanikomboa. Damu ya Yesu ilitukomboa, ilitoa kwa wafu, ikatuweka hai. Sasa hivi sisi tuko hai kwa ajili ya kifo cha Yesu. Tuko hai kiroho. Ndiyo maana nimetuambia hapa, sio kimwili. Sisi hatuko hai kimwili, tuko hai kiroho. Tumekuja hapa kuabudu Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Tumekuwa hai kimwili peke yake, hatungekuja leo.
Nisile tuko hai kiroho ndio maana tumekuja kushukuru Mungu kwa sababu ametufia na ametuweka tuko hai, ametuondolea dhambi, ametukomboa. Sasa hii sasa sisi ni watoto wake. Tunafuata mema na tunaendelea kutenda yaliyo mema. So Mungu alikuwa amechukizwa kwa sababu ya tabia ya yetu. Ilikuwa imemtia hasira, alikuwa na hasira mbaya sana kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini kwa kuwa yeye ni Mungu wa rehema, kwa kuwa yeye ni Mungu wa rehema na anatupenda sana, ako na mapenzi makuu kwetu, ametupenda sana, ndio maana hata kama tulikuwa tumekufa alikuja, aliona hiyo makosa yetu akayaweka kando, akakuja akatuita tena kama watoto wake, akatuleta akaturejesha kwa upendo wake. Ndio maana hata wasasi wanatakikana kuwa na upendo kama huo. Hata kama mtoto amekukosea, mtoto ataweza kukukosea. Hii huu wakati uko nao, watoto wamekuwa watundu sana. Ataweza kukosea mzazi bila hataki hata kusikiza mzazi vile anasema. So wazazi wanakasirika sana. Wazazi wanakasirika sana. Lakini kama uko na neema, uko na rehema kama mzazi, unasamea mtoto wako. Uwezi chukia mtoto wako hata kama uko na hasira mbaya sana. Lazima umsamee. Kwa sababu hata wewe ulikosea baba yako ambaye ni Mungu. Na akakusamea, akakurejesha. Kwa hivyo wazazi tusamee watoto wetu hata kama wametukosea. Na watoto waje kukosea wazazi, ndio wazazi wasikasirike. Wataweza kutukasi, wataweza kutulaani tukiwakosea sana. So ni kwa neema ambayo tuko hai. Mimi nimesema Mungu amenirehemesha, amenilinda, ameniondolea aibu, ameniondolea dhambi, ameniondolea makosa. Kwa hivyo ndio maana sasa namshukuru na inaendelea kumtukuza kila wakati. So wakati tunatukuza Mungu, wacha tumtukuze tukijua Mungu alituokoa kwa neema yake, sio kwa matendo yetu mazuri. Alituokoa kwa sababu ya rehema na neema yake iliyo mingi. Na upendo wake ambao ni mkuu sana kwetu. Alitupenda, ndio maana tuko hai, ndio maana tunamsifu, ndio maana tunaendelea kumtukuza kila wakati. Wagalatia tulisoma last week, Wagalatia 6 verse 9 ilituambia tusichoke katika kutenda mema. Tusichoke kutenda mema. Maana tutafuna wakati wake ukifika. Wakati ukifika tutafuna. Tusichoke kutenda mema kwa sababu tutafuna kwa wakati wake. Tusisimie roho. Tuendelee kutenda mema kwa watu wote. Tenda mema kwa watu wote, sio kwa ndugu yako peke yake. Sio kwa rafiki yako peke yake. Watu wote ni wa Mungu. Tutende mema kwa watu wote. Tutendee watu wote mema. Sana sana kama wewe ni mwaminifu, tendea wenzako au walioamini mema. Na hata kama hawajaamini, watendee mema. Tendea jirani yako mema. Tendea rafiki yako mema, tendea ndugu yako mema. Ndio utamwacha Mungu akimhukumu. Bwana asifiwe sana. Sisi tumeokoka. Mtu akikutusi na wewe usimtusi. Wewe mpende. Tenda wema, nenda sawa. Ndio wasaidi wanasema hivyo. Tenda mema, enda sawa. Ngojea Mungu akulipe. Usingoje mwanadamu akulipe. Kwa hivyo wacha tutende mema, tufuate mema, tuendelee kutenda mema wakati wote na Mungu atatulipa wakati wake ukifika. Tusimame tuombe. Kama akijaomba, Eva nisi anataka kutu